Kulingana na kamati ya Kentech, kamati ya kutokomeza ugonjwa wa malale unaoambukizwa na mbungo, kaunti 38 nchini ikiwemo kaunti 14 zilizokumbwa na ukame zimeathirika pakubwa na kuwepo kwa wadudu wa mbungo ambao ni hatari kwa wanyama na hata binadamu. In Coast region, all the 6 counties are affected by this problem of tsetse flies. County ni 38 ambao iko na magonjwa. Leo hii shughuli ya kufukizia wanyama imeendelea eneo la Kajajini huko Malindi ili kupunguza uwezekano msambao mkubwa wa ugonjwa wa malale pamoja na kuhamasisha wakazi wa eneo hilo jinsi ya kuwalinda mifugo wao. When the animals are weak and then they get infected by the disease, the rate of survival is almost zero. Tuonyesha wakulima wapande hii ya kwamba hii ugonjwa inawezekana tuisuie ili mifugo waendelee kupata afya. Mifugo walio maeneo yenye ukame wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kuangamia iwapo wataambukizwa ugonjwa malale kutokana na ukosefu wa chakula bora na kinga mwilini dhabiti. Wakulima sasa wakishauriwa kuwafukizia mifugo wao mara kwa mara ili kuwalinda kutokana na ugonjwa huu. So farmers, we encourage them to spray their animals so that when they are bitten by these flies, we reduce the population of those flies and also the rate of losing the animals will come down. Na hata hii mbungo, hii mududu bado nasumbua binadamu. Anaweza kuwa acha kuuma alete ugonjwa, lakini akikuuma unajisikia vibaya. Wafugaji wa Kajajini wamefurahishwa na kuendeleza kwa shughuli hiyo ili kuhakikisha kuwa wanyama wao wapo salama, wengi wakitoa shukrani kwa shirika la Kentech. Na kwetu ni muhimu kama wafugaji kwa sababu tumeletwa madawa. Nashukuru kwa mradi wa watu wa Kentech kusaidia madawa ili kuangamiza hao wadudu. Tulikuwa hatuna, lakini kwa sababu tumepata hiyo shirika na ikatusaidia, tunasema Mungu awabariki. Shughuli ambayo tumeifanya tunashukuru na itazidi kutufaa. Aidha, wito sasa umetolewa kwa serikali za kaunti hususan maeneo ambayo yameathirika na ugonjwa wa malale kuona kuwa vita dhidi ya ugonjwa huu umeimarishwa ili kuwalinda wanyama maeneo hayo na hata binadamu. Serikali ya kaunti wajitolee, watoe fedha, watoe mafundisho wakiendelea kueneza yale ambayo tumezungumza na kufanya hapa. Faith Kaulu, Bruninga, Yekaka.